back, Pop Junior, I'm back. Acha vita yanze. Wamichelewa. Wana tandale na tangazo moja. Kwa sababu mambo yanayofanyika hapa ni mambo ya kijamii. Na mimi nimefurahia kuona watu wapewa bima ya afya. Ule muda wa kawaida ni saa 12 kamili wanafunga. Kwa hiyo nimeongeza muda mpaka saa 1. Asante sana mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nafikiri sasa tunge kwa sababu tuko kukabidhi watu wote, lakini baadhi ya watu tungewapa kadi za bima ya afya. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana mwanangu Nasibu, Mwenyezi Mungu amjalie kwa kupata bima ya afya. Wasafi oye!